Mimi naitwa Luigiko Edward, ni balozi wa Next Instant Forum kwa Tanzania. Hili ni baraza ambalo limejikita katika kuhakikisha kwamba elimu ya sayansi na sayansi kwa nchi za Afrika inapewa kipaumbele na kuhamasisha vijana tangu umri mdogo ili kuweza kupata dhima kuu ni kumpata Albert Einstein mwingine atakayetokea atokee Afrika. Na tumekuwa tunasherehekea wiki ya sayansi Afrika kwa Tanzania, lakini nchi nyingine 32 Afrika pia zimekuwa zinasherehekea hii wiki ya sayansi Afrika. Kuna nchi kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na nini. Lakini pia sisi Tanzania tunafanya kwenye mikoa mitatu. Dar es Salaam tulianza jana, tulikuwa na workshop kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari. Leo tuko Tanga kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi, wanafanya mazoezi na majaribio ya sayansi kwa vitendo. Halafu kesho tutakuwa Arusha. Lengo hilo tunashukuru sana, tumepokelewa vizuri sana na mamlaka za serikali ya Tanga na wanafunzi. Tuna wanafunzi karibu 300 hapa ambao wanafanya majaribio mbalimbali ya kwenye sayansi, kwenye kemia, uinjinia, umeme na ujenzi pia. Malengo yetu ni kufikia shule zote Tanzania nzima kwa kutumia baadhi ya vifaa ambavyo vimetengenezwa. Kuna makampuni ambayo tunashirikiana nao kama Project Inspire ambao wana vifaa vya kufundishia sayansi kwenye mashule ambazo hata kwa shule ya msingi, hata kama hauna maabara, unaweza ukavitumia vifaa kama mwalimu kwa ajili ya kufundisha. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuweza kushirikiana na serikali na mashirika ambayo yanaweza kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila shule au kila mwanafunzi anaweza kupata fursa ya kutumia hivi vifaa na kujifunza sayansi kwa vitendo darasani ili aweze kupata hamasa ya kwenda Changamoto zipo, kwanza ni kwenye upande wa kuweza kufikia nchi nzima kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na timu ambayo inaendelea kukua polepole. Na hii timu ili endelee kukua inahitaji pia rasilimali fedha na rasilimali watu na ujuzi kwenye hivi vitu. Kwa hiyo changamoto kubwa moja ni hiyo, kwenye kujaribu kukuza timu kwa kuweza kufikia nchi nzima. Lakini vinginevyo tumekuwa na ushirikiano mzuri sana mashirika ya kiserikali na yasiyo kiserikali katika kufanikisha shughuli zetu. Hello, kwa jina mimi naitwa Leika, natokea Tanzania Flying Labs. Tanzania Flying Labs ni taasisi ya robotics ambayo sasa hivi ina focus kwenye masuala ya drones, yani ndege nyuki, kwenye masuala ya maafa, afya, kilimo na kadhalika. Tupo hapa Africa Science Week Tanga leo kuhamasisha vijana wajikite kwenye masomo ya sayansi na teknolojia ili waweze kutumia hizi teknolojia kama drones kujikomboa kiuchumi mbele ya safari. I'm here for the Africa Science Week for the workshop Exploration More Than Explanation. I met here in Tanga a group of 28 people, 16 teachers, 8 people coming from the group Project Inspired, and 6 persons coming from VETA, the School for Craft Workers. The purpose of the workshop was to make informal, to have an idea of what that science center is and what are the hands-on activities. So in the first, the workshop is based on 2 days. The first day we tried a lot of experiments by using everyday objects like plastic bottles or strings, pins, hair dryer, ventilator, and balloons, nuts, I mean something that you can find also in many shops. The idea was to see and to make, to bring to life natural phenomena and to discover them by playing with stuff.